Sultani kwa muda wa Nchaka Nsabala iliyoko kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba ameitisha wanakijiji wa eneo lake kuacha kujichukulia uamuzi wa kutenda vitendo vibaya na kuweka kipaumbele amani na maendeleo. Kaongo Mkala Antoine ameitisha hayo siku ya Alhamisi Novemba 12 mwaka wa 2020 katika mazungumzo na wanahabari kuhusiana kuuawa kwa watu wawili waliokutwa mauti kandokando na kijiji cha Pondi, kijiji cha Udongo Kasokota Nchaka Nsabala kwenye kilomita 40 magharibi mwa tarafa ya Moba. Aida Sultani amesema hali haina vizuri hapana, kama mauaji iko mumugini yangu siwezi kufurahi hapana. Ni hivi tuko naenda tunasensibiliser population baache ile maakte ya kufanya vile. Kufuatia tuhuma kwa viongozi wa asili na wa serikali kwa vyanzo vya matatizo mengi ikiwemo mauaji katika eneo yao ambamo wanashindwa kutatua matatizo ya jamii kwa sababu ya rushwa na kutoza faini ya kupita kiasi wanaolazimu mbele ya matatizo ya jamii, Sultani amerudi kusema mastaka ya umma ndio inaweza kufanyika. Sisi kama vile bakubwa ya entité coutumier hatuwezi kuwa sawa sawa na ma juridiction yenyewe iko na ma prison hapana. Sisi tuko pale juu kusema raia yetu ielewe kama ni raia iko na droit ya kujiplendre wakati wote anajikuta iko mu situation mubaya. Mtafahamu kwamba matatizo ya ushirikina, madaraka ya asili na matatizo ya udongo yanabaki changamoto sio tu ndani mwa nchi ya Kansabala bali pia na nchi yote ya tarafa ya Moba. Nikiripoti kwa Miaba Runinga leo Njoleo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.